zote hiki jiji ya kikosi cha wazee unaweza kuzungumza hivyo. Angalia namna alivyoweza kumpunguza mtu mmoja, na angalia namna alivyomdanganya kama anataka kumpigia Mohamed Hussein. Akaangalia positioning ya goalkeeper, haikuwa nzuri sana, na uwezo wake ama msuri wake akajaribu kumpeleka mpira kule alipotaka uende, na mpira ukatii na kufanya kile ambacho anakihitaji. Anaenda kuwapatia Simba bao la 4, na bao maridadi kabisa katika mchezo huu. Anaonesha ni namna gani bado ombe hajazeeka mwenye. Ndio msemo wa bado wamo, unapopata nafasi bado wamo. Ili kwa kweli